Tulikupigania ukafuka ukapeleruka na ndege, tunakuwa tunakutumania, tunaambiwa uko na hiyo, uko Nairobi, uko ng'ambo, uko umeenda sijui wapi, uko Dubai. Dubai ndio nyumbani. Nataka ni ndo nataka ni nyumbani, nataka ndio ofisi yako iko. Ulituambia utaweka ofisi hapa Isiolo. Hiyo ofisi ndio tunataka sasa ukuje. Utuambia ofisi kwa Isiolo tutakukutanga. Tutaki kutumana tena. Tutaki kutumana tena kwako ngaba na wewe ndio ulikuja kwetu. Na kama ulikuja kwetu kilio yetu usikie. Tutaki kutumana. Hao watu wanajipa tutakuwa ngati yao tena. Enough is enough. Hatutumiki tena sisi na wana watu wakitafuta internet zao. Tunataka ukuje utokeza bila utokeza. Ulituambia wewe ni mwanaume wa nguvu. Tunataka kuona hiyo nguvu yako. Tunataka ukuje uingie pale uliombea kula. Sisi wana Kristo ulitutuma masinani. Tukabembeleza kanini milango yote ikakupea kula. Tunataka ukuje kwa hiyo umalize na Kristo uingie masinani upanye kasi. Sisi hatuko kwa siasa hili wakati wa maendeleo. Maendeleo ndio tunataka kwako nguyo. Gavana wetu wa nguvu.